أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وقائدنا ومرشدنا وحبيبنا وقرة عيوننا محمدا ابن عبد الله عبده ورسوله، فبلغ عن الله الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه مخلصا وبلغ وأنذر وبشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، اليوم أرينا خطبة يا عمري يوم إذنتكم ورغلاب جمادة الأولى مسوى لصد شما سوى أو شراب جمادة الأولى مسوى تكفر ورسال رسالة خطبة يا عمرا كيفين كموضوع يا أداء الأمانة kutekeleza za amana mwanadamu ikao ni kaji mwane na ikao wa amana babu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni ukamba marol ashkiza aya ya Qur'an arami ya hadmi aya hiyo a'udhu billahi minashaitana rajim wa addu l'amanati ila ahliha, na mpe amana wenye uwezo, na mpe amana wenye uwezo. Basi wafikie nabii mamufasiri Qur'an wanasoma wabole waisunna sawabu mayo sunna na jamaa au ni wanazoma sunna tu, wao wafikia na pile yao amana ya hamrani deisieka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambazo manadamu inyingo Mwenyezi Mungu atsaha aone amana zahezo ama usimuhumilishiazo namna kaambia miguru mwazo lewe ikawa ugolwa hanyo ujoringe hanyo hiyo siso vya Qur'an miguru mwazo na ukama ugolwa makio ujoringe makio yao yao usigulishia Qur'an miguru mwazo na ukama ugolwa mimu ujoringe mimu zao uzo zuhumi yao ina mkirini miguru mwazo na ukama ugolwa miono ujoringe miono yao hiyo ujama usisi kama thalani ziyo zaki au msafu au mtuonja ingina mayo halali mekon mazu ni yama tsuwa kuroi neko jori ni yama tsuyayo ama ujo sangali ya nziye ya wenda shoni ya wenda mkiri ujo siyamu ya hangali ya Qur'an na mfano wazu ida mchimla wanazomu wafikia na pia amana ya handra manada maluna yume lazima aite keleze mwenyeo de organismu mesumba mtamania yu manada seto kwa manada maja irenge asumuru miliayo mesumbu subhanahu wa ta'ala vahibadamoja haibadamoja iyo itzakanya sushongozo pia de haibadaini romolo swala
swala itsanganyana ku musomo itsanganyana ku hukulishia itsanganyana ku hongoa itsanganyana ku hufanya balolo swala nu swala wama ovali chele kwa kasoma basi kwa tsho swali dele kwa soma na tsi swala ndiko na tulia wangalie babu ya usomesa wudhu au isabina tinaja au hogo au mfano washio neso wa somarabzi wudhu wa ushua waja somarabzi iswala wa ishua babo iswala handrani urumie akili vahano mwesi mwapeta ha wendo usomo baada wapo urumie matu yao shioni urumie matu yao msiyanu wakwena shioni ujo urumia matu yao tena mkiri yende ya usaidi mzia urumia izinimbo kozi mingi pia wakatokoja mkiri dongu babo yu alama mawahiswali babo kumtekelezi ya mwezi mgu ama na mole kabisa kabisa ahugayo izinimbo na mole karungwa amana wanata mwengu yelewa ama deiwe kama kunmashiti yao mwezeo yu ne amana wajawu yone isifanya mfumo harna mfumo ya amana bali na huyo isachwa kabisa uitekeleze mwenyewe bila uchelewa kwa kama nini ama usitekeleza amana unaenda mahuba uso leo awe timfuswa tu wawe timfunga wote mtu hichi wote mtu para shahada wawe mtu ikomba kuchana vitana ushi basi babo ukayao naotekeleza ama na hamana damu iyo ikana maana chini maana mtu akolazimana umrie utekeleze ama na kwandia wanadamu indima talan asimaushi na mtuma rongo sallallahu alaihi wasallam amaje alhamru rasu kulli khatia umaushi yodeishitswa yakakula damu kula dambi lolumba morka linashitwa na ikawa nada majasi nomushi babo ya madambi pia yeyo ya hekame na ikamsamla kwe mishinga dewayo kamsamla kwe kafiri deulorio kamsamla kwe mkhainifu dewayo kamsamla kwe miti dewayo kamsamla kwe kada dewayo yuri ima na mtumaro mwaka alhamru rasu kulli khatiha ushi yode shitswa yode memoire yode servo yode esprit yode akili yakakula dambi na ikama nada maneta spanya dambino babo amkhini mezi mgu amana nripwa hu akamaminisha yo nede ukabalishe akila kambayo ata isbadilihe ile ijue itsabue na ina ya mbovu na njema we anda alate ya kilio airilibu aidomine dongu akhini amana mkuu mwezi mgu subhanahu wa ta'ala akamlai iben yune imana mtumaja arambi ya baje arambi ya ba alhamru umul khabaif ushi wode mayahe wa mauchafi pia ya dunia ushi wode mayahe wa mauchafi pia ya dunia maana chini maana vinyuli hii wolo khamrun wa mojanahe leti hei walati hei lorumula khamrun innama alhamrun bika yorumula innama alhamrun au innama alhamu lomula khamu lilana na verbu yomulo khamara khamara lele rongwao ama hubishitza shitu ata isiparoparu wana imana yayo hubishitza shitu ata wanwa sijoma umolgo watini basi ushi mizungu subhanahu wa ta'ala au muma jiape mon ayajiri khamru khamru ushi ushi uo
c'est un bon choix ou non. Nous ne sommes pas gagnés. Et si Fayao, mais nous subhanahu wa ta'ala, aussi vous, c'est un bon choix, non, mais bon, moi j'ai annoncé à ma géa, on va l'homme à Vigno, les gens le fagnent à ce moja, le tobichita, zankl wa kazbinga duniani, na zifikra wa kazbinga duniani. Hachini, et aéro wa mawanezana ma fi sudurihim min ghillin, ikhwanan ala zuri mutakabirin. Yazio wanadamu leo kawa skamba wa spenza na mara moja boka na baunu kamenza unu unu umienga unu yuhuka ama kula wanadamu alo dunia kwa atso kawa ama sile mitume we anamchongo zage ama kavenze azuona na mnyawe wanungu fulani yuhu tukia na ikawa sumona na ina fulani sawasa wa manchongo hili ya shidunia awi ile mwezi wa Italia tumwe jenjali ya wanadamu ama vwadaa vya wakati wenaba kwa spenzana kwa shimo kesifahan wa moja wafikiana wa hatu adifu moja wala shawla moja wangaliana sawa sawa beisha wasipanya chitati basi shituyo mwezi wa umbu dala wa mpemoni na honda aitowe ii wanadamu wa shapare fikra moja mahaba mamoja wadungane sawa sawa ajaru kwamba setu kwa umba ni ya maishia ya mulo vinyo kiyama pepo ndiyano wanazana tujo watulea maafi suturihim si zakahan na suruhuzao stopia mbubu wakazibinga duniani minghilin mkabala wawenge kubingana mkama islam tro bebe islam yale sopia wakwenda kwa ingia wana mushkili unka sedo na naunu unka sifanya jafu iyo pebon ka iso roka iso rotoma mara ya handra manada matono vukuwa ya maishia ya rongolo uji basurizu masuwa basenzo kortowa isifamu uyo nende huye ngana iyo wabwe chukatini ekwana watu chiparawana nyambemoni ana asururi watoketi ujuma zishezi zao au ujuma zitanda zizuri mutakabili waleketiana zisura nukome isi wa sram ya watu wa benza nao dunia ni alama yao benza wakitu hangaliana alama yao woka benzi wabazushiana mtuwa himmanke mnyao tapiri wakati mnyao kata mwade basi hiyo sifa ya watu watu kwa mbebo nda iman na mwesi muna arjali ya rike mbondo wa haizo yode sifa la binyo basi binyo like dunia na ikinyume lojo fanya chini ya khmaru l'akla ila l'maasa lojo pishitza ya akli aitowa mwofanya kakula mbi kakula mwofu mamuwa ibaliza bejo fanyi wawo na mchule kwa mawede ano baanda wawo yoka halal haji na kakula kalite ya dhani maana mchini maana ama khinimezi Mungu subhanahu wa ta'ala ama na ole akama mingiyo nede chini de uongo aka ambao ama uongo za wenjema na Mungu wae aja au domine au vishita au depase idhan amana ya andra de yangu mwezu marwa riru mio bahani ya lazimu wazi rsi panrisi esine wazini sawabu mawishi wa sawabu matroku wabada wako amana ya vili mamezu marwayo subhanahu wa ta'ala leza ibada zimbuzo tsano za usilamu mezimbuzo tsano za usilamu wakati mezimbo subhanahu wa ta'ala akoja ume aisa umu muskunoja pia wasi yorongolo ya
yaomo leva de sukume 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 pia abubaba hona wawe na bakoko hona washuku hona zilemo zao na zikadolo zao na susunza zao na kada zao pia sukumoja ivo uvelewa dunia nvani derevelewa etapu etapu mesimu da joie maslaha ya yone mana ukiomba mtume Muhammad alayhi salam ayeleta roho ba kuntu nabiyan wa adamu baina almaa wa tin sikamtume kamwani na adam akapa wa wadhasa akabaina ya godla na maji ya parangwa na wani Muhammad sikamtume kamwe imana wako ti mwezi wakao mwini tume kaifanya kama mitume mwezi wakao mwini mafundi ayafanya kama mafundi akao mwini na Islam arifanya kama na Islam mwezi mnarja alienke mwini mwantua kalsa huwa na mwiza mwini ata da ima mwini ya tukamwa abete rich pale hamaha pale pebole basi harna isubu ya rungono mwaya yao ni ithaka zamili Mujaru mbola yaumu al-mi'taq Nesukume isi mwaumba Vana yaumu al-mi'ad Sukia randevu Nesukia ki yama Kula mtaimrao ne kontrandu Yazo afanya Basi Sukuyo ya imi'taq Yazo randevu ya Umezu wakor la gita Zawakor la gita Arambia mbaki Alastu bi rabbikum Halu wani kisele malanyo Aumura kuma islam Na kafiri Pia Artista manamuja Alastu bi rabbikum Wani kisele malanyo Kalu bala Zume pia zurungu amba De wawe de malatu Na waziri seda dunia Rahamu dune wawe kewa Halutsa hao Shahidina ala anfosina Seda Ramazani tuwa suenyeo Anda wawede malatu Na wani tisena duniani Nana agosh wala adwati Nisedana ungede ibada zaho Bona tukumezu kakaru mbarjebani Jerwaniyezi Jerwanemani Jerwane diplomu Ma khalaktu jinna wal insa Illa liyabudun Sawa wa mwezi mumajini na wanadamu ila tsuwa umu ndrogondu wa tisa uyo ibata Simu umu npia mshe mnaabudu Ma uridu minu umi rizqin Tisaha Ama wanadamu wajitza shie marziki wajilise Kula umuja tsuwa umu na sababu za marziki yae Wama uridu wala tisuwa tashie wanadamu Anyutu imun Wajansaidi ya rizungwe ya marziki yao Bali la Bewe zingwe weke Huwa razaku Wede mwenye huma marziki yanyo Ambenyo Dhulkuwa timmatini Menza mbubu zeinra mno Na ikamwene kijuli na wae Kamuna hushinda mshilitie Idano tukufu Wasuwe zingwe subhanahu wa ta'ala Katsa hawaringa ayayyo Wa ilo aba Sipa muta naikesi da gul marziki ya tawhidiyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam Arwaba maabalu rajuli Ushinga uliyoje wa manadamu Yako udubaitahu rafi'an Yadehi ila sama Aketsi da gul aye Anyongwe mirono mbiguni Fayakul Ake badda ima naswabi ya mungumba Allahumma rzukni Allahumma rahamni katsa alanda panya haisi aina subiha aswani ajake timkirini au nagon afusfanya tuwa alwezi mwatu imarisi kambeyo mtumaru wamba haruna ulimengu kawasi mishinga na namnyawo maana mshini fa inna sama amana mbingu la tumtiru dahaban wala fedha zuka zine dahabu na fedha Basi watomi ya tuwata ujwa tukorendri Kabatoshika na insanti Lawa wendu wazungu ya hazufanye Uwambia mwezi mbubati ya baraka ya hazi yangu
يوم ينعقل إلا نكما كتب حيزان يثبت لي هيبودر مفانو وكاو لا لا وسنزيا وابو تشامر يا حمري اللي كان حصل سواكي معنا يكا كان هودر نجيما يا أربالي زيما رسيا غاردي sino utretu makula katu chemare chemare utume aibali zana tungopi arwa anklia ho itso kuma haraka we para aisha senkanto neto kama mazao kubudi usibe la mangao hadi salisi banda babote na mwanoto ngiao kutuo na pete kone ratu matuza utu ya siye ama kaso na nzuzu wa akatobi bumbwati gali makasi tena kawasi medicine وشو عم تقول محمد او دكتور كاهيا ولا كاتوهيا بس بناو مزيكا يا بابا سوتي يا مجوا من واجه كواس سوحادا اسبوتو حمبيا وما اقاروشينا امزيا مرونو اما واسبانا مرونا واوي توشينو مبالا مرونو وزيا حلو ولو بالا عليني يقسل يقول بشا How they need a canal. What was the Yahula? Han Akamiks. Mananyao, Uwamojan of Fanuma canal. Akufayatin, Akula Laham, Amon Seed, La Kauta Dado. Akula Leshpandian Supon Seed, La Kauta Dado. Yenetasuku, Ajahaman Fatima. Aja kumti saani kwa betoli bamne wahe amsafati maani adiyadi amambia ba elika rakula kwa yele tepara kati tsumono ani kwa betoli mor kaji biwa betsumono kaisha de hasera ba virito ala wenze kune abadilihe suwa haham yen aje ilewa ba manahe vali afanya dhambi hatna imrono damil kaum al tsujua labda tawe tsume di poisha wa mungu akabamu he kalpe yohani bomwe ndio za simzu hali amsahira bwae subhanallah wa rabisi wa mtume asizu muhamaraya ayat sahira bwae baada babo aina mbaraani ibn abi talib alala konsi Toto zimba. Basi, mtume sallallahu alayhi wa sallam. Anare ngei muharuma wae. Mtume arenge muharuma wae. Asimbao kwa ali mtoto. Muharuma wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Asimbao kwa sayyidina ali mtoto. Na huwambia mbashe. Kum ya abad turab. Kum ya abad turab. Hima limza tutagoni. Babai wa mtoto. Hima limza. قول ما بين وجهه علي بن ابي طالب قال والله ما سميت باسمي صبرت لي واتينا افخر علي اما لو مجبر نفخري من هذا الاسم ردلت سنا لو مجبرت وحي الله امرها انهي رمضان ابو التراب ما انا قلت علي بن ابي طالب قال لي وجهي نام نهار يدوي علي بن ابي طالب اكاي لو ام با اسم با ام بيان باجي منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة اخرى ما بيس با رام بيان با منها خلقناكم هل شوتو دنا مومبال وفيها نعيدكم نومون ما يدنا روما نواتيبا ومنها نخرجكم تارة أخرى. نحن نيجو تنمسو جم تعبينو مرين جنا نمو جم حسبون. أنا كاين وي أي. أجاي لو نبغى تما كم سيفو أمام بيا بكي مزاهو واوي علم كي كم أو راح تسيانا كبري. واوي كي كم بكبري تسياهو كيا هو بس ولا كاين لازم نصفيلونا. Basa rogo basirume yangu hiyo yoishi biara na matsina pia ndato ni hira hiyo kamta ni hiri Abul Hasani Abul Husaini kamta ni hiri Ali ibn Abi Talib kamta ni hiri Khalifa Rasulillah
ça, yayo simati na ba yinjivia rane abotoa. Wa wakaelewa ama wasimtekelezea mazingwe amana yake desiega basi mtume alayhi salatu wasalam hivyo akakubali amatekeleza amana ya Mungu yakamchalia akitarajia hiyo ama wa yahsifnana wayarka tauba wayahlubu shata akuhama na isinya mazahitia mwenyeo ويقعد يدو ويسير في خدمة أهله أقوين بازاري أقوين رميشي وانتراشواه بسيرة منو سريع وموما منو سريع وموما شفاقوما مطمئن نمنا كم رميشي مطمشي يقوك موما نوحزر لدغون Abila mainadu bazaru, wenu wanu weshtuka za ujonbeyo. Namna mtumakwina haraka haraka. Mana chini? Mana nrolo, ile ribeta. Na weda kaa beleshewasi, ajarso mese ya ribeta. Mbako kala sumasiri mshinde harna ribeta. Mana edu hamra ambilu arabu. Ama mbia watuwa huwao. Ama memon was amana zangu wa ashirun bil ma'ruf na maishi na antrashi wanyu hawema wa mbesi ngunu utsahao sede wema wanyu maupanga la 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 beza nguni utsahao fa inkari hitumuhanna na ikaw antrashi wanyu waja mtukisani wafanya trongo mja mtukiwa nao Musikize mbeni tualaka na msubirie. Mana fini? Faasa antakrohu shayani. Heidra mjam tukiwa na trombo. Wayajialu Allahu fi. Na vale mwezi watia hamna trombo ile. Khairan kathiran. Khairi nyengi. Uja utala. Kabla ya imaha yezi khairi kaya. Ulewe nulo mlola. Maisha ya senda hizi duni kuziro. Ata, ujoki api ya hewa za parabati wana natala. Wenuhuni tuwa nukula na ikuwa ufukara. Na vale mwezi wako mcherebu nwawe na mwae. Taima hayani ipare 6-7. Ipare 10. Aje arongwe wa waruma wangu. Sawa nwaninia kiasi nsua baiko. Lewa umenye ujoji ya hasra nziani. Fina mbaki zikun sana. Ushau wabandone inrolo Dewa ijo abandone inrolo Ushau mnya wangina jafu mbia vale Ama benula jangi ya mali na gaga Benule tule kasuona jashitu Na vale sile towa wakozo maona wae Wangina dajastere hiwo lichawu za zibuwa Na wabawo nofukara wahode uopo Unaiwa hode uopo Basi mwezi kwa sababu ya wangu matoa kwa mungu wangu wangu kamsina choko mwishu wao. Wangu de nimso misanimo. Fa inkari hitu mwuhuna. Nekoshe wangu wafuntu kiani. Musikize mbeli tualaka. Na msubirie. Fa aza antakwa hushaitan. Kwenda mje mtukwe natungu. Weyajanu mwuhu vigi khairan kathira. Na bali mwezi wati ya khairi nyengi bale. Baka titi raza kwa kashua. Nrolo yo ibada. Nrolo yo amana ya mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yone ima natamtuma arongo wa baje. Arongo amba. Albentu amanatu Allahi ladaik. Fetihal. Mana mtumshe mwa hugao. Ile amana ya shmezi Mungu mwezi Mungu wa yenge fetra hambia nisipia bali. Fanzur. Ila man tadom amanat Allah. Tuna petro mahalongro mainzi yao. Mwezi mwi amana yake. Mwenzi yao nebara hamia wehenzi. Watumana waho. Yo amana yantu ya Mungu. Manamza wa sifatu kwa kabrila yetine lao. Hisabuza yetine zao. Kana saba nekatotu ngeina saba yao. Ananemba.
baba una vingona sabaya wo yiwa ahmad muhammad aswa izamana mtibaba azongola muhammad ahmad muhammad andra tatsina yiku mana harbula yunusa azongola yunusa ahmad muhammad muhammad andra tatsina mana rongola suder suder ahmad fulani fulani muhammad leo mama ewaitu walimyo zamani basi waya jalo lwa namban na ikakweli ajazwala na Muhammad Muhammad babaye rongola Ahmad ibakukwa wa mtumshe ni mtumsha jalo lwa namtwa rongolo siaka Ibrahim vabo kumana ishao bali kabasta mana hujinga otena de wana ishao bali siaka Ibrahim Fatima fulani siaka Ibrahim Rukia fulani siaka Ibrahim Donc, madame, nous sommes à Manayantu, ama shetani dahuringia ala anayo vabu paeli wa mayo ama na yafu ya Mungu vabu yelomba umana waho wa hoho mana awaretiwa na tisina ya hoho vabu ulambika na tisina mlo vabu tumaro wa maje albintu amanatullah ladaika mana mtumshe yo ama na yashmezi Mungu melisaho famdhu ila man tadhar amanat Allah twalia fete ule mtibaba ono mwaminishao i amana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ewa minso ya minisha bihadu halu islamu nilijitu mfanye shua aha idha ataku man tardawna dinu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir mtuma jara bia hai na ikau kubala rasa mba umana mtumshe yo amani kusi mbuku kusi uveli hau banono mnisha yo saito kwa uwa mjili ya ni mtu baba la goni musumka liyaradhi dinyahi wena tingema na ikomportuma ya hi ya shusilamu waikano uishi kaburu danye kalihitsa wanadamu kateze sheri kafanya jau kabuta jau utaelie dini ya usilamu na mumlozi na mumlozi na mtumishe mdolao na ika kama zifanyazo le muja mbadil hali yangina takun fitnatun fil ardh manawanyo mezi masijo mchalia asishoka fitna mole harne ardhi wa fasadun kabir na wangamivu mbole ndo ushoka harne ndakulu maana msababu kumilwa na madhambi pia tuyafanya kiyama ya madhambi pia tuyafanya na zimbobu somparao za hoba abana mama maana tulolwa leo alishwa meso aliwaka na abdala misabona Ibrahim bada zimbobu zilezi mparao manaume na anywa kazi istawiza mazirengia na rahaba mazifanyilia na harusi mazifanya na kada wa celebration Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asorojije kula mtakasharikiana na upeule ikawa baba na mtamu kwa maulidi awaji idhan mwana mtumshe yu amana na lorsala kuwa al amana basi watukufu harmas amana mwezi maraminishazo jimani kula hutuba ama hutubi ya rawa ya rambia ka الله الله في أصحابي أما إيه وانو نسمع ربيع إيه وانو ما توانو نسمع إنت ما يسمعوا بالشاهد جل ما صعب يانو مستدش ما صعب أنا هيفا فمن أحبهم فبحب أحبهم نجاتو من ذا ما صعب يانو بيا yayo mahaba anvenzeduwani waman abogadohum mtazo yo kuosheo
Après échelle, il sera balangu. Fabi Borobi, Aboradongo. How to kiwaye de Nawani, dans la torche au quoi il hava Fabayangu. How to kiwaye de Nawani, dans la torche au quoi il hava Fabayangu. Yohadwan. Maria Vini, Aromamaji. أعراض المؤمنين حفر من حفر النار. إسيروز أما مؤمنين. من غرب أما مؤمنين دولي. يما بعد نتوما كواسم مؤمن هرن أودي أواد سوشا. بعد نتوما بيا. إن يوم بيبون. نتوى نمغاولي أبو بكر الصديق. Yona ikavubeki na fundi moja ama ne uvi au Sheikh Mban au Sheikh Mban ama a ala ukovu ya uongo sunu baada ni kumetu ndio peponi pia kawasimana damatsoka ama waishindra amkilie Abu Bakr ni sipi kumbeni idha Abu Bakr Siddiq yu amana يؤمن بعد يا أبو بكر الصديق وما صحب الشندرة ما إمام خاصة والوان تفسيرياه يا موجود الجوهرية خطبة اللي رغلا موجود الجوهرية وراء بيا بلي بيا ميسوني وانا تاموس يا خطبة يا بيدي خطبة النعت وراء بيا والعشرة المبشرين بالجنة أبو بكر عمر وعثمان وعلي وعن الستة الباقين من العشرة الكرام البررة الذين بايعوا نبيك تحت الشجرة إنك أهل التقوى وأهل المغفرة طلحة الخير وزبير وسعد وسعيد وابن عوف و ما الصحابة واو واوكم Masohada kumwa manate gizwa uchiman kula katreni gizwa wa mahewe Yayo diya mazekhi ya masohada pia ya mtume Baada ya mtume Muhammad Rahila wako di masohada wa wukumi Di wa yawra tisipeboni Hahuka wawe listi yu manayashin wana Jibrilo ashukuso pajak para mtume Amambia ba msafarongu wa leo maksus Mesu wa namjamba Au salim masalam mengi بعد ذلك أمسلمني أبو بكر نعمر نعثمان نعلي نطلحة نسعد نسعيد نعبد أبو بكر الوقاص نبني عبد الرحمن بن عوف أما صحابكم واو أمسلمني ويزنوه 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 Wao wazekwa hiyo mizimu. Masawaku. Yo amana. Yo amana. Wabale mizimu wabu za rumwa maje. Lakada rabi Allahu ani ilmu'mini. Iki ubayyumuna katahta shajara. Akali ya rafu mizimu subhanahu wa ta'ala. Yama mu'minin. Wahudai wawe muhammadi. Kuhoni na mtendri. Mizu wa hukaliyaradhi, awa kaliyaradhi maswada wa huo. Daan, harna maswada yao, watukufu kumi wa waka umo. Wa waka baimashi. Wa wakoba wa mambia mtume Muhammad. Amari sacrifice malizati. Mda wako msika mbono. Mambia ya Rasulullah. Sirengiraha diya la mbeza mungu mbono nhako. Ama imani yangu, na inafsi yangu, na mahaba yangu, na wakati wangu, Sultamani ila ilaha illa Allah Ima nife Au ima ila ilaha illa Allah Inyongohe Wananyongoka kuda ya shosha mtume Wakude ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah Ika nchume Muhammadu waka kakabaila Ama akolindra wantu wa juwa mtukuze Wemezu waka mtukuza kamwe Wentu ngomoja na akanayo Akora yu wanadamu Ama rukubali ronsu pia Rijika lidisha mbeza malatu subhanahu wa ta'ala. Idhan masuhaba wawo yu amana.
Anda vamos chamar a minha maranina. Abaye, la tasubu ashabi. Fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha muddahu wala nasiba. Ama namfahamu msubutu malihita swada mujana. Nisimla bien namjika wale anumba wale mchume wanyo. La ujel mojame kon wanyo. Mwezi mwa kujolinga chabal uhud. Arna milima yoni hano masoni. Mwa milima wangu kula chabal kafu. Uwa zikaruo. Uwa milima wazama. Uwa milima mwole makabasi milima duniani. Nilikuwa kuma ono be milima ono kula chabal kafu. Tawole ole mwezi mwa hama ikuwa mbaje. Wal Qur'anil Majid. Basi kafu hiyo mwa de milima wu. Mlima wa Mungu mlima huo yani Jabal Kaf hiyo tukashinda na ai visite de pour carnet unaweza kuwa kwa nao wakataenda kufundisha hivi sababu ama wewe kula bahana kuta aende rakomba liberté rakomba hasa libre mwambie majino bahana basa ili ta visite Jabal Kaf wekiwa wakatapa na mlima ule usingiza pia dunia. Utie tumia uharimu. Ai. Azona umsini mamlima uli. Wanamanzia wa maishi. Wengi. Azisa baiwa wa Jabal Kaf. Basi. Yeo manzia ya tini. Amamia baiwa wami. Mwesu wa nahensi mani. Nje mtuwe maishi. Niyati ya maishi. Maishi maishi tamu ya. Maishi ya niani wako. Niyati ya hakna ya dunia. Isume saishi hamaishi. Kula mazio mashono wako, uo mrodeja ulo dhahano. Kula mazio dhahano wano wako, mapwe mazia, uo mrodeja ulo dhahano, dunia nilo. Amisa basi, halwa raa kaashia, unyumaha hoho batena nchongo mamuwa zungu za hoho. Amabia yuwa. Unyumaha kuhunu, sabauna alfu jabali, unyumahangu wa milima alfu sabini. Unyumahangu wa milima alfu sabini minthaljin ya la klasi. Iyo de inzili zao inhafadhuo minari jahannam na waro jahannam usilipare. Jelzile milima yyo dunia yu katushina ya ishu manadamu. Donc wani de nasime wezi problem zero za waro jahannam. Na baba tsenzwa milima alfu sabini yela glasi unyuma angwa wenzingite imrofro dise mpare baridi ile wanyo mshinge maisho subhanallah wane milima wangolo jabal kaakaw basi raila babo harne milima ile duniani ne milima wangolo jabal uhudi wane madina dugaru kwa jichiri nkono iniro wangolo wakazu watu uhudi. Mwansi hamlima uo, debano, kama isu narjani rauzu, pia ya tutambale. Debano vlo mava, makaburi, ya rungolo makbaratu, uhud. Makaburi ya kaumba, maswaba wa mtume wafasukia ngono yobao, mengonone hamsa, wede sohaba kule, sheikh wa maswaba, ati wa uhudi, liwai. Basi mlima ulo mavu, uo rungola jabal uhud. Mlima uo, kilo yao, yani ipuwa yao yode point zero ya milima pia ya umwa ama wasu ishuwa dunia mtuma jara mpianda na mfahamu musilihiti ya maswada yangu necheli ipuwa ya milima mwezi mwakwe konvertisi hata habu atamania yo mruma umoja mengurumani vahemruma ule hauslamu wahe na humbenda mungu yahe na mahamba yahe arengeta habia hile ay sakrifi hamungu pia ama atatawabu basi stawabu zahin titira na shiusha swahada sena zitawabu arongwamba mabalega mudahu kashindi paramata dimoja ya swahada.
nusu ya madadi ya sahaba. Je, mtakumi ya mlimao wa dhahabu mawahi fi sabilillah. Idhan, al-hadharu al-hadhar, al-hadharu al-hadhar, sheosha sahaba atsuka wa sahaba ya mtume, zo amana. Na leo sila kwa chini, amana. Leo sila kwa chini, amana. Ila wa shaka, ama mjika ode atenda sasheri ya mwobanku, wanazomu wafikia na pia mafakua kafiru. Mshatu ndo tamteze sheri ya mwobanku, lo kafiru. Mana mshini? Mana ya mwobanku mwisi mbu subhanahu wa ta'ala, mubasha harne kuani, ama kule na mtume Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Ama mbiya mtume baile. ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صدق الله. مثل الله من أي يوم الثانية اثنين وتكفوين ثمان إذ هما في الغار Simna anitamwa katuaka umani Malkumbo la Jabal Hira Abu Bakr na mtume Muhammad Na Abu Jahl wa wazungu hao Wananyamu Abu Jahl wa wazungu hao Ata Waja Lkumbo le wangia Lokalisi de Vonsi la de ushu Insia ya de ushu sena Wangia hamna kumbo le Zitwa zao zilawa Harna mlamu manabami Vale zitwa zalawa Inzia zifarasi zivirao Ne vale kame wakabiliana na zitwa zao Basi Farasi za Abu Jahl zwa zumhoja sivira bale Zwa za hawazu Zwa uwe Mtume sallallahu alayhi wa sallama Aswangalia Na Abu Bakr aswangalia Abu Bakr amambia mtume mba لو نظر أحدهم تحت رجليه لأبصرنا قال لي ما جنزيان شنو مجاب الدماء هو إذا تما سانا دي يقولون هاي بابا أترونا مجمع من بيع بأي بابا لا تحزن وسكت نحام غنو مدوير لغاية إن الله معنا وما إنسان موتو ولا أقول بيس موتك أو شنو بيسا وهو سيبرسي وبيتو أحسن راح Wow, wao wasimulisi wabika wasenda Tumusikita na taratuna mubaku E Qur'an ije konsolide wanzani Baina ya mchume na mbani Na mubaku Ayaiye weashuka Mchume wa alayhi salatu wa salam Ajaru ngoo mkabala kuko treza Aba Abu Bakr radiyallahu anhu Yo amana Mchume arubamba la usina imanu Abi Bakrin بإيمان هذه الأمة لرجع إيمان أبي بكر. لو جلبوا كريوا ما بتسمي يا بلانس. إيمان يانيو هلا وعمر بن الخطاب. تمبكا إسلام وفيسا أتوفاو. حرنو ما توم. إيمان زانيو زتيلا حرنا بتسموجا. من إيمان يا أبو بكر وكي. إتيلا بلاتي موجا. Basi imani ya Abu Bakr ya benzo shindra imani zanyi. Imani ya Abu Bakr ya benzo shindra imani zanyi. Ida kudato mhidi hiza Abu Bakr lokafir. Baada ya babu, mtuma jala wa aende meyoraj. Wakatari kea, akotua maferisheo, mordena mnajar mwaidimu. Basi mengumu anduwa mereshi ya mambi Abu Bakr Abu Bakr Inni samitu ala ghala katamaika binjanda Tikia Zinkaro za mingu za humbeboni Abu Bakr amza wa ami suwa Ama ya watikia mingu ya hikadambi Kwa nikataka taka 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 Simsa Jibril loba ni Anabiyo sile wanzalo Abu Bakr baba Mungu tu mereshi ya Abu Bakr shumri mshini aliita mtuma koishu itama na kumambia yu mtuma kusama ubaka ikuliza o yevona kuferishe ya abushra ajira ya ababaka
Nebona huga mafelisho ya bunera au amambiamba aha mali hadha akutu idha tamma sheiku badana ksu tarakab zawalen idha kila tamu idha udakhiltu ljannata hayyan ahafu an ukhraja minha hayyan. Amambiamba ya Rasulallah chuma ilizao mshomwa hiki ya itzimu yu amisa hukungu hao wa hiki antu wa umizana tawalotewa vane subili ya mahaba yao ya kumo kame ya baki mawa na uka sheri na tijichi nzile kime manki takadha zile kazi kante na zoka magala chibu matzewa ya nyo wale lukura mishi yohani vamo idha tamba sheiku chuko ya hitzimu badaa na kusuhu yo venuha na wakati vungu hao taranka msawane chuko ya rongono wa isa ikomo idha kila tamu seto kwa ukia wa hitzimu chuko ya hitzimu wa yoka imote sabi ya tichulopevo na msafa zangungri liya wako sikutula mpivo na msafa tena rasa hali tushinda kwenye amali ataleye aroze hi imani yonsebele inenye hai nafsi ya peo yao atabanda wala wankali ya radhi usenene afanya nchungo memisha tahasira wananya wanka waka urwasi wanwasperishe wanabanda waperishia mchume maya ntikwa nilhawa na wasisiti basa taradudi na maisi Mungu subhanahu wa ta'ala kawasichamini wasimria basa basa malao wasu ugenza sunye de richisifu reheze richishemeleka monsifu naneka kama usifu arbanwa kamumbe naneka arza usifu baba ramtuhuwe neka suwabia maha au yosinabia no umeinro uo kante ilo mwesu watzane kante baba ramtuhuwe nze na baba arwoi kunbenze mana ari kusimtukuza utukufu ka utsoha mu madini binde toa utukufu basi Abu Bakr Siddiq hamisa amwambia mtume bali amwambia la amanu makra llahi hatta walau anna ihda rijlaya fil jannati wal ukhra kharijaha amwambia Muhammad ama ya Rasulallah ya Habibi wallah dewani hanumsho wala kunumriyao siamini makri zahe ama katsujwa za janrenga ama asiyangu takajiri sikekena kwa ima malangu anambia Abu Bakr ingia mbehoni sende tatikia umuru moja umoja ubaki mwenze na amra sati sitrangin batitoba haya alawa maana wa aya Qur'ani ya Mungu ambaye yuhaqiuna Allaha wa huwa khatiuhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yuraquna an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila sadaqallahu al-'azim. Abu Bakr wae akahafadhi Qur'ani atina hana arongo maji maana wa aya ya rongo ama yuhadiuna Allah kuona dam dunia nvani wao kama watsa mhadi Mungu wambenu die zangina na bali zangina desilo harna roho ya ubisle makri wa huwa na waibizi Mungu wa hizki ya kiyama khadiuhum atunua liwe ziliweza uhadazu wao atuafanyati atuambia fulani na fulani na fulani aya na mjama inempe wani msibira mlango ole kwezi wakadoa tukulua mlango atasitu kwa uwanja tawatia umungu mosha mwezi mwambia zimalaika zile na mwarekeze mlango wasisuku milua mlango ole hanguvu za malaika
Asimlangole how to move now. Wasi o harangu vale tapaka harne zisima zamoro. Mpaka harne zisima zamoro. Allahumma ajirna min sharrihim. Mizu wasrjan etekisan kamri wa drop insha Allah harne sayo. Basi Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu ahina hana ayazo amambia mtume baa mpaka naiona zimeta zibuku safanya maosi safanya tabu denga zende zingia wako wananyangu Abu Bakr wae amana Abu Bakr wa hutukuziwa Uislamu zima umtukuza Uislamu umtukuza إذا ما تكوف نتمنى صلى الله عليه وسلم هاي حتى كتر زي درس يتعلم نتمنى عربي عربي ما من كان عنده مظلمة من أخيه لعرض أو من شيء آخر فليتحلله منه قبل ألا يكون درهما ولا دينار نجي كما تنينبان afanya madhlama adhulumu mwanadamu mao mathala ndo harra kula kuwa umdhuluma mboka umdhuluma ima udhuluma ima udhuluma mfuwa kweli isha ushahe au ufya mwili yahe faliuhalilu minho njuna asmanie alawi harra idhulma iyo amtseme zingu msamaha kabla rasaka ya dareha ama ulomdhulu mkomdhulu marke au dhahabu na kiyama kabasi marke na dhahabu inkana lahu hasanatu na ikamtu afanya njema ukhitha min hasanatihi bikadri madhulamati na ikamtu unafanya utwa mwezi wa sunuringa de mautwa ya halaka ya fanya amregize yopia uwantwale utulaka wa dhulumu وإن لم يكن عنده حسنات ننعكم فينا أجل ممياه لنك في القروف تنجيبا كاليسنا سينا من كريم يقفنا كل يمجبيا ولقد سنو الطعام أخذ من سيئاته فيرمى إليه يما هزا يولاكم ظلوم يما ذنب بيا يولاكم ظلوم يعني واو ولي أكذلوم مياه أقولي من دمياني يخطب من خطبة فليو يقول أقواتيني المظلمة وظلم ظلم مقومة رسبوت رظلم شيو شامو ولا مكومة ولا صحابة ولا إمام أتوقع وانت راني سراب زبابة قليا إيمانيات ريزة سبابه وكتوب الله Ito jechipara manaikai de hali ya tu Wasi ito jepara manaistukuza na tubure mure Ito para mamana mazar tseya kutukuza watukufu Ta mazar reni hawatukufu Ritsahela tukuziwa Na ikawa sikartukuza Mwizu arjalie Rike mengonwa uwantu Ritukuza walazimwa tukuziwa Mwizu arjalie Rike mengonwa uwantu Ritukuza wae Ritukuze mitumeane Ritukuze masohaba ya mitumeane Tukuze mawaluahe, tukuze uwema, mwezu arjalie rike mengoma uwantu deli ya waithinini. Mwezu arjalie rike mengoma uwantu ikao, zao zeo zoo dhulumiru anao wasamini. Wala mwezu arjalie radhulumi zeo, za uwantu kawastaha kwa dhulumilasheo. Mwezu arjalie rike wantu wahutifai haki, rike wantu wahutifai uslamu. Mwezu arjalie arwarbanti, arbanti kwa moja, نعم إسلام آية قبالي آية كالي راضي وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.